Kwa kila taifa, jamhuri, jumuiya na hata nchi, jeshi ni mojawapo wa vitengo ambavyo hupewa heshima kwa huduma zake za ulinzi. Mataifa mbalimbali yameimarisha vikosi vyao vya kijeshi kwa minajili ya kudumisha amani, upendo na ushirikiano kwenye mipaka ya mataifa jirani. Kwenye makala ya leo, tunaangazia vitengo na itifaki nzima ya jeshi la taifa la Kenya lililoko mashariki pa Afrika. Taifa la Kenya limegawanyisha jeshi lake katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza kikiwa jeshi la nchi kavu, ambapo wanajeshi wake hudumisha amani na kulinda taifa kwenye mipaka ardhini. Jeshi hili hutumia zana za kivita kama vile bunduki, mizinga, vifaru miongoni mwa vingine. Kitengo cha pili ni jeshi la majini. Hawa huimarisha ulinzi baharini na kwenye maziwa palipo na mipaka ya taifa. Vilevile hukagua mizigo inayoingia nchini kupitia kwa maji na kuzilinda meli baharini. Vifaa vinavyotumika na jeshi hili ni pamoja na manowari, nyambizi na kadhalika. Kitengo cha tatu na cha mwisho ni jeshi la angani. Jeshi hili huweka juhudi za kuhakikisha kuwa anga ya taifa iko salama na hakuna adui anayevamia nchi kutokea angani. Jeshi la angani hutumia zana za kivita kama vile makombora na hata mabomu ya angani. Itifaki ya jeshi la Kenya huzingatiwa kuanzia cheo cha juu zaidi hadi wale wa cheo cha chini. Wa kwanza ni mkuu wa majeshi ambaye ni generali. Ni nafasi ambayo hupewa afisa mmoja kuzingatia umri, uzoefu na viwango vya elimu. Jenerali huchaguliwa na kuapishwa naye amiri mkuu wa majeshi ambaye ni rais wa taifa. Kulingana na kanuni za KDF, jenerali huchaguliwa kupitia mzunguko wa vitengo. Iwapo leo atakuwa wangani, baada ya kustaafu atakayechaguliwa tena atatoka majini kisha nchi kavu. Afisa wa pili wa kijeshi ni luteni generali. Hawa utendakazi wao ni kushirikiana na kamanda wa ulinzi pamoja na generali. Vilevile huchaguliwa kuwa viongozi wa shule za kijeshi nchini. Nafasi ya tatu ni meja generali. Kazi yao ni kukagua mipango yote ya vikosi vya kijeshi, hasa wakati ambapo wanajeshi wanapangwa kwenye vikundi tofauti. Meja jenerali husimamia kikundi cha wanajeshi 10,000 hadi 15,000 wanapoenda vitani. Anayefuata ni brigadia. Mabrigadia ni makamanda ambao hupanga vikosi vya kijeshi. Zamani walijulikana kama brigadia generali, maanake ni cheo cha chini kwa maafisa wakuu wa kijeshi. Nafasi ya tano ni kanali.
Hawa ni maafisa ambao shughulikia matakwa ya wanajeshi kwenye afisi mbalimbali. Ili kupata cheo hiki, maafisa hawa lazima wawe wamepokea mafunzo kutoka kwa bodi ya vyuo vya kijeshi. Cheo cha sita ni luteni kanali. Hawa ni maafisa ambao vilevile hufahamika kama kamanda. Luteni kanali ni afisa ambaye huongoza kikosi cha wanajeshi 650. Huwa mamlakani kwa miaka miwili na kuhakikisha utendakazi na heshima miongoni mwa wanajeshi. Nafasi ya saba ni meja. Hawa ni maafisa ambao husimamia vikosi vya wanajeshi 120. Meja huangalia hali ya zana za vita, mafunzo ya wanajeshi na operesheni za kudumisha usalama. Ili kupata nafasi hii, afisa anapaswa kuwa kwenye jeshi angalau miaka 8. Polisi wa taifa ukiokeni mwanzi ya rasmi ya sherehe. Cheo cha nane ni kapteni. Maafisa hawa husimamia vikundi vya wanajeshi 50 hadi 150. Nafasi ya tisa ni luteni. Hawa ni maafisa wa kijeshi ambao huongoza vikosi vya wanajeshi kati ya 25 na 30. Cheo cha chini zaidi na nafasi ya mwisho ni naibu wa luteni. Hawa wanao uwezo wa kuamuru ila wakizingatia amri za wakuu wao ambao ni luteni. Licha ya vitengo vyote na asasi za kiusalama, jeshi linasalia kuitumikia nchi pasi na ubaguzi, ubinafsi, kuingiliwa na msimamo wa kidini wala kisiasa. Lengo kuu likiwa ni kuilinda katiba ya taifa la Kenya na wananchi kwa jumla. Nick Wanguche, makala ya itifaki ya jeshi la Kenya.